and introduce to us her colleagues. Karibu Mheshimiwa. Let me use this, huh? Okay, let's start. Part one, Yone. Asante, thank you very much. Thank you for the invite. I'll use Swahili and probably even my mother tongue, I might use it for the benefit of those who have come here. I know they want to hear because you've spoken a lot of English. So when I go to Swahili, allow me to do that. All protocol observed. Karibuni sana. Thank you so much. It's a great day. Your Excellency Deputy Governor, thank you. Our peers, Watambo Mekuja, Anwa Ngombe, and Aurelia. I found that Aurelia, karibu sana. This is my county. I once went to their place in Bomet. She's reminding me I preached there, and they gave me 2 cows, ya Mikune. Thank you. Thank you very much. Karibu sana in Makweni. Niseme ya kwamba siku ya leo na wasalimu nyote hamjambo. Asante. Sasa tukiongea, tunaongea mara moja kwa sababu masaa yameisha sana. Siku ya leo ni siku ya pekee. Na kabla sijaongea, niko na wenzangu wako hapa. Na ningependa kabisa niwakaribishe ili watusalimie. Mimi sida mengi nitaongea machache kidogo, lakini kwa sababu ya masaa nitaomba nikaweze kualika, na nitaanza with our senior most lady, mama wa maendeleo ya wanawake, Rahab Muyo, ambayo tulimkuta kwa uongozi miaka ya zamani mpaka leo. She has been our role model. Naomba mama ukaweze kuja hapa ukatuambia neno moja la manufaa kabisa. Yes, ameona mengi na she has something to tell us. Karibu mama. Thank you museo. Akamba dwegeni mugee vyenga ini museo. Na mabinda onde. Asante madam PSS. PS representing our prime cabinet, Aurelia, my PS, and His Her Excellency. It is lovely to see Her Excellency. We've walked a journey to see women being called Her Excellency. Deputy Governor of Makueni, my sister, my colleague in the Bout sector, Dr. Tum, who works in the executive office. Our senator ambaye ni kijana wetu bwana Manzo, one of our best in Ugambani, our county commissioner Bitigelie Museo, and all the development partners, UN Women, Italian, everybody else who is here. Museo, thank you. We've walked a journey. Maendeleo works on 3 pillars, political, socio, economical pillar. I met Museo in the economic pillar. Kama tuko na wajumbe tunajivunia Ukambani, this girl is one of them. And of course, my women rep from Machakos, Kamene, also sorry about that. Madam PS, I want to speak kidogo tu in Kikamba. Kendo kilake twigali jebano bo wasiana siaka tiwo yi tozona ba tonwe maundu ba tozonwe maundu ne mogoliati yundi monini amaneo da in this community ne mwaka 69 years uzuti mundu akuwa ne chao kilake tumete tutweka siana ni okwatwa na ithe ne tuona mwana no kwatwa ni ithe ba kiunege miao kiunege gamba kiunege miao tene tumata wana ijada da usue kuna kiwata tunaeka utasiana. Where are the aunties? Where are the uncles? Where are the grandparents? I am surprised we stand here to talk, Madam PS, about 97 children. They are not 97. Those are the ones who are reported. I am sure there are more.
andu alatu unene abati 97 pay alatu tanata bobo wo na yue story na yito the empowerment akai nimeana mind ye Beijing iwangapi ya walienda Beijing. I went to Beijing 30 years ago, right? Sindu ila tu anene ye 12 critical areas. Poverty, Madam PS, the two of my PSs here. Already, you know, I came to see the Prime Cabinet Secretary and I gave him a paper. My PS knows. Poverty is killing these girls. If we do creation of wealth, we shall get out of this problem. They now are mbesa. Ni wao tu masiana siyegondo siikweka. Nundu mundu ena mbesa mbuko eo na right ya kwa siya yes or no. Siana siya skuru ila siya inabahani na washukuru sana. Nitu amuiga. And one of the things the girls told us is say no. Wana maendeleo wale wako hapa inuweni mikono sorry and forgotten you. Asanteni sana maendeleo. Thank you for coming. Asanteni sana starting with my county chair and team. Mwana wa mwedu. Ni wabunde ya uwa kwa siya. Aye. Atane ya na akabina skulu. Nichauki mwana unusiana miaka 13. 15. Ati usiwa katuika ni mundu muka kwa kukwatu wa usia. Ibetila siba. Pundi siya isiana kwa siya no. I am addressing the issue of abstaining. Because it sounds like a very difficult thing. Mwana wa mwidu. Abikie ni kuneneba. Ni kwa siya ye kehundi ikweka. Aye mwaitu ni wambatie. Kanana hata hii. Mwidu asi hata. Nundu ni waiwe. Wane nana mwana ke. Mwabikaba ya ungua miti. Taanisi ya ino zenuka. Nundu ni besi wa ungua mutiwe kitu kito na waya mwana. Itu kwele anwa. Kwa upala tu haikie utahasiana. Pala hive titu adwikie tukabika hamisi saina. Nipo siana siya kwatisie weo siya kwatisie. Tunahala wana. Muku nebiya sala na muibunga saha kumina ile bato. Neka. Hive tiye mumbiwa. Mwenu ke mesie. Palabe siana. Nitwe huwa wa wa maids. Nitwe huwa maids. Yesi siya mube niya se. Nitwe huwa kendo juu. Chia mube niye mweba. Nanya ninae mbiashara. My husband ya netwe. Tuka lita 40 years. 7 years ago. Kwa une nena chama nika lete. Nani naenda mwingo mwona na atesa asiondo. Lakini no. Kana unginanga mna muziusu ni jauke laki ende. So allow me to read this page. Lakini ndiasi hati hii. We must be the first people to protect these children. The grandparents, both of them, the aunties, the uncles. And we used to say when you educate a woman, you educate a village. Then what happened? Nidwasi ya utene. Madam PS, I'm reading this speech on gender-based violence. Madam PS, this will take me 3 minutes. Apologies for taking a little longer. The Prime Cabinet Secretary is Excellency Dr. Musalia Mudavadi, Principal Secretary in the State Department of Gender, who is presented by Aurelia here today, Madam Anne Mwangombe, Her Excellency, my sister representing the Governor of Makueni, our Senator, ladies and gentlemen. I bring history of Maendeleo of 72 years when this journey started. It is a great honor to stand before you today as we officially launch 16 days of activism against GBV. For me, this is a very sad day. We should be talking of progress, not femicide. 30 years of Beijing Declaration and Platform for Action unite to end violence against women and girls. I was a participant. This annual campaign is a significant opportunity to unite as a country and reaffirm our collective commitment to bring end to all forms of violence on women and girls. Maendeleo participated in the Beijing conference. Our chair then, where I sit, was Mama Wilkie Town Sando, who mobilized 500 women to the Beijing conference. And the minister then was the first Kenyan woman minister, Mama Nyiva Mwendwa, who was given a minister by President Moi to take us to Beijing. Ebindazuni wa Nyiva Mwendwa, ni mwese, watuiki a minister atutuwa Beijing. The conference brought together 30,000 women, world leaders,
The conference discussed steps towards making gender equal world and came up with 12 critical areas of action. In adopting the Beijing Declaration and Platform for Action, Maendeleo in 1996, with the funding from Fund Foundation and Program for Appropriate Technology for Health PATH, initiated programs to address FGM and implemented the first ever alternative right of passage. Tulipokuwa tunafanya kasi ya FGM, nilipokuwa provincial chair Eastern kutoka 1996, Zipora Kitoni, simna mfahamu, na haya ndi alikuwa chairman wangu. Tulienda Meru, tukaenda Tharaka, tukaanza alternative right of passage. Yani, making sure the girl does not go through the cut. Nimekuelewa? Kwa hivyo, these are the journeys of this institution. I commend the government of Kenya because since 1995, significant steps have been taken, among them increased participation of women in politics and leadership positions. Kenya National Policy on the Prevention of GBV, National Policy of Gender and Development Sexual Offences Act. As we join the rest of the world in marking the beginning of this important period, it is with deep sadness that we do so with a femicide in our beloved country. These tragic incidences serve as a stark reminder of the urgent need to address the issues perpetuating gender-based violence. It is equally important to take stock of our journey as a nation, reflecting on the measures by successive governments. As you know, Maendeleo works with the government of the day. I am now the 13th chair, and we are working with the 5th president. Our journey started from 1952, Mama Phoebe took over in 1958, and I am the 13th chair. Challenges notwithstanding, but we have kept the organization serving the Kenyan woman. But no more than Magobi, because it is true. See, I must have myself over 5 years ago. Kella, Kaja even again, I'm 72. It is equally important to take stock of the nation. Reflecting on the measures of that I have said, Madam PS, as I conclude, I want to say GEC, the Gender Equality Commission, was basically, they should be here with us. Oh, wonderful. This girl here, we fought so hard to have GEC as an independent body. Maendeleo was in Bomas, we have a seat. Tulikuwa na 78, when we had 78 districts, every district and somebody in Bomas of Kenya. And we made sure the Gender Equality Commission is here. Thank you so much, my dear, that you are here, because this is the girl we should take into task, telling us where we are and where we are going. As I conclude, it is imperative that we reassess and reorganize our strategies to address these evolving threats effectively. This will necessitate increased funding, enhanced resources, and a coordinated effort from all stakeholders to confront and overcome these challenges. Only through sustained commitment and action can we ensure a safer and more equitable society for all. Nondo Masati Maingi, Madam PS, I cannot say everything. But when I came to the office to see the Prime, I did leave a lot of this conversation. Maendeleo needs a government budget. We are in every village. We are in every ward. Na kama tungerudishwa wakati kulikuwa na DDC, we sat in all the district meetings. We are able to spy for you and tell you, yule kijana tunaona hivi. In the district, they'll give you information. In the province, they'll give you information. So we'll be looking for the Prime to humbly give us a circular, putting this leadership to be able to share with the government the information we have. With those many remarks, thank you so much for giving so much time. Sorry for going off card, but Museo, I appreciate the work you are doing for the women of Makueni. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you so much, Madam Rahab. Thank you. Thank you for the nice speech. Okay.
Ni kubalieni nikaweze kumkaribisha Rose Museo wa Machakos, Mheshimiwa Joyce Kamene, atuangeleshe tu dakika chache, alafu ndio nimpatie Mheshimiwa. Asante. Ongea. Okay. Okay, this one here. God is good and all the time. May ni Museo na mahinda onde ba makuwe ni Museo Taroz Museo. Asanteni. Riding on the protocols, my name is Joyce Kamene Kasumbi, Machakos County, Member of Parliament, and I'm very honored and happy to be here today. This is a very important event. And the biggest question that we should ask ourselves, why has it taken so long to eradicate GBV? Because it is there, and we do talk about it. For me, my biggest agenda is the systems and the mechanism. Because if all perpetrators who are arrested are given the services that due punishment that is due to them would lessen these issues. But I just want to highlight an issue that I've been running with in the last 2 weeks, and it's giving me a lot of headache, and I sit down. A 97-year-old woman from Tala was raped, and everything is in black and white, the perpetrator and the concerned relative. And it was reported, the community took action, it was taken to the police, it was reported, she went to hospital, and up to today, the gentleman behind that is walking scot-free. I personally went to see the police, the person in charge, the OCS, and I did ask him questions. Why is this gentleman out? First, this man, why is he out? And like, oh, ni kama hakuna petroli ya kuenda kumtafuta, usijali, hii kitu tutamaliza. Are we serious? Even if we talk about it day and night, and actions are not being taken, until those that are doing this, sheria iwashike vizuri, will be wasting our time. I leave it to that, but we need to coordinate from the village manager down there to the top. Then we will see results. I rest my case, and I truly pray to God that our men, our young brothers and sisters, our young brothers will treat us women and their sisters with the honor and dignity we deserve. Asanteni sana. Thank you. Wow. Asante sana Mheshimiwa Kamene. Ningependa sasa kuweza kumkaribisha women rep wa Nairobi, Rose Museo wa Nairobi, Mheshimiwa Pasaris. Makweni hoe. Hoe. Let me stand on the existing protocols because of time. Ile kitu nimeona tumekaa sana. Na wajua tumeambiwa 97 women wameuliwa in the last 3 months. Mwezi tatu 97. Iyo ni kuamua kila siku mwanamke mmoja anakufa. So tusimame, tuombe kwa roho yetu, Mungu atoe huyo shetani. Just for a moment, let us just stand up and pray in our hearts, in our silence, to ask God to remove this demon that is causing our men to rise against our women and our girls.
So just pray in your hearts for God to intervene. Asanteni. Awa wanawake ambao tumewaombea, nikisema tu wachache ambao wamekufa hivi juzi, kulikuwa kwa Waris Daud na msichana wake Amina Abdi Rashid ambao alikuwa kwa 21 years na niece wake Nausiba Dahir, walikatwa katwa na mwili zao zikapatikana kila kona ya Nairobi. Kulikuwa na Starlet wa huu miaka 26, alikuwa murdered kwa Airbnb South B. Kuna Rita Mweni, 20 years university student, murdered in Roysambu. Nelvin Musetti, 28 years, murdered in Langata. Josephine Mulongo Owino, Imelda, na wanawake wa sita walipatikana kwa dump site uko Kware. Saile Rais alikuja bunge kutupatia hiyo address yake ya State of the Nation, hali vile serikali imeperform. Alisema kitu ya maana. Alisema kwa sisi watu wa siasa, public officers, religious leaders, traditional institutions, watu wa jamii, kila mmoja wetu lazima tuangalie vile tunalea wavulana wetu. Lazima tuwafanye ili wawe wanaume. Na pale ninaona tuko na kasoro. Haki single mothers. Wangapi wako hapa ma single mothers? Ha? Sasa wajua tuko na shida. Ninaona Makueni wanaume ni wazuri. Wanakaa nyumbani, sioni single mothers. Kama ingekuwa Nairobi, kila mtu hapa angekuwa na mkono juu. Kwa sababu wanaume wakipatia mama mwimba, wanaondoka. Kijana analewa bila baba. Alafu mama anaenda anatafuta ile anaweza kupata ili alete familia vizuri. Ha, kanisa lazima isaidie wa mama na wanaume ambao wamezalisha hawa mama, wamepatia mimba. Tukai pamoja tulee hawa vijana wetu vizuri. Kwa sababu inaanza hapo uko ile manners, ile utu unataka kupatia kijana mvulana, lazima tumpatie hiyo kutoka mwanzo. Ajue kuheshimu mama. Lakini kama we mwanaume utapiga mama, utakuja mlevi, utaanza kuboka wasichana, tunaenda wapi? Wajua saa ile tuko na hizi michezo ambao wanakuja hii skit wametuletea saa hii. Wajua musicheke. It's not a laughing matter. Wajua saa ile walikuwa wanafanya hivi, niliona watu wengi wakicheka. Lakini it's not a laughing matter. Hiyo kitu inatendeka kwa manyumba nyingi sana hii Kenya yetu. Wanaume wanakuja wamelewa, na mimi ninataka kuambia wamama. Saa ile umekosana na bwana wako, tafadhali ukiondoka, ondoka na wasichana wako. Usiwache wasichana nyuma na mlevi. Chukua wasichana wako uende nao. Kwa sababu ukiwaacha hapo, huyo mwanaume ambaye anakupiga atavamia hao watoto wako. Usiondoke na uache watoto nyumbani. Mimi nataka kusema hii kazi haiwezekani na serikali peke yake. Lazima sisi sote tuchunge vile tutaweza kusaidia Kenya yetu iondoe hiyo shetani ya sexual gender based violence. Iondoe hiyo wanaume kuua wanawake. Mwanaume, wajua labda unaona wewe uko na kiburi kubwa, bibi haezi kukuzungumzisha, labda hata una kazi, yeye ndio akona kazi, na unaona wewe mwenyewe umekaliwa. Unajua kuna ile nyimbo inasema umekaliwa kachapati. So kitu nataka kukuambia, udume haitoki kwa mwanamke, imetoka kwa Mungu. So kama wewe unajua wewe ni mwanaume na mimi ni mwanaume kamili, na uko na shida na bibi yako, muende mtafute elders, muende mtafute watu wa kanisa. Afadhali ukiwa na hasira utoke kwa hiyo nyumba, usiende kukunywa kwa baa. Utoke kwa hiyo nyumba, hasira ipungue. Mwambie Mungu nipatie hiyo nguvu. Kwa sababu ukikaa hapo na hasira yako, ukiua huyo mama, wewe maisha yako pia haitaenda vizuri. Ukivamia msichana wako, abu wajua usiniambie ati, "Oh, nilikuwa kwako nimelewa."
kama uko na tabia mbaya, si tembo imekufanya ufanye hivyo. Ni hiyo tabia mbaya. Tembo haiwezi kukufanya upandie msichanako. Tembo haiwezi kukufanya upige bibi. Lakini pia tembo si kitu kizuri. Si kitu kizuri. Kwa sababu sasa ile umepoteza fahamu yako, uwezi kufanya vitu ambao ni nzuri. So hiyo pesa unapoteza inaweza kuelimisha msichana, inaweza kuelimisha kijana. So tafadhali, hii kitu ambao tunaita sexual gender based violence, hii kitu ambao tunaita femicide, wa mama moja for the last 3 months amekufa. Msichana amekufa, ameuliwa, na si mtu wa nje, ni mtu wa ndani. Boyfriend, husband. So nyinyi ndio mnafaa kutprotect wa mama. Kama uko na bibi, tafadhali, kama umefika hiyo kiwango ambao hamusikizani, separate. Wanawake ni wengi, tafuta mwingine, lakini usiende kuua ule ambao uko nyumbani. Tafadhali, we need kitu inasema he for she. Hii kitu ya gender based violence, ni wanaume ndio wanaweza kusaidia wamama wasiuliwe, wamama wasiwe raped. So we are crying for you, our men. Stand up for us. The police, wajua Nairobi Women's wamefanya na report na wamesema over 4,000 cases zinakuwa reported over the last 3 months. So 4,000 cases reported sexual gender based violence. Kitu ninataka kusema, tafadhali, the police, government has put resources. Afadhali hata hiyo 100 million iwende kufanya forensic lab yetu ifanye kazi, iende kupatia police gender based violence desks, iende kuhakikisha kwa forensics inachukuliwa, cases inafanywa, na judiciary, cases zifanywe haraka kabisa, kwa sababu everything is bailable. Usiwache huyo mtu awe nje, na wale ambao wanachukua hongo alafu ule mtu anatembea kama huyo ambao mheshimiwa Kimeme amezungumza habari yake, hiyo ni, it's very sad. We need to make sure, Joyce, we bring a question to the ID so that he comes and answers, why is that man still walking? My sister, Rose, I want to say thank you for your warm welcome for all of us. We came to celebrate. Huyu wajua ni mama mkali sana. Tumekuwa na yeye in the last parliament. Tuko na yeye sahi. Na tunasimama pamoja kama wamama chini ya uongozi ya PS wetu, N Wangombe, na CEO wetu ambayo yuko hapa. Tunasimama imara tukijaribu na ile pesa ambayo tunapata kutoka serikali kusaidia these cases of sexual gender based violence. Tafadhali tuweke Mungu mbele, tuweke rais wetu mbele, kwa sababu hiyo kazi haiwezi kufanya peke yake. Kila mmoja wenu hapa ako na kazi ya kufanya to keep your daughters, your wives, your aunties, your mothers safe. Huyo mama wa 97, wajua, I thought the oldest woman who was raped was 83. Now we're talking 97. 5 months youngest child. Tafadhali, our men, protect us, love us, and if love is finished, tuachane vizuri. Tafadhali, asanteni. Asante sana, thank you, Honorable Pasaris. Kabla sijaongea, naomba nikaweze kumtambua CEO wetu wa NGAF. Azungumze nasi tu, kazi ambayo tumefanya kubwa Makueni ya Women Rep, pesa mali inatoka, yule anaapprove pesa yetu, yule anatupatia mwongozo. Ningeomba leo mumuone Bwana Roy. Tafadhali zungumza na Makueni. Thank you. Asante sana our chief guest, PS wetu, Madam Aurelia, ambaye na represent cabinet, prime cabinet, PS wetu wa State Department for Gender, Madam Anne Wangombe, na delegation yote ambayo imekuja hapa, partners wakiwemo partners wote na watu wa Makueni. Hamjambo? Hamjambo. Wati ndata? Yesa. Asante sana, hapo ndio nafika mwisho, lakini nikiendelea kukaa nitalani zaidi. Kwa majina, vile mama wenu wa county amesema, mimi naitwa Roy Sasaka Telewa. Na ningependa kusema tu jambo moja, kuwa shirika la NGAF ambalo ni National Government Affirmative Action Fund ni shirika la kiserikali. PS wetu ana ningependa kusema kuwa wakati unaona haya maendeleo, tunaona
wa mama counties wanapigana na mambo ya GBV, ule champion wetu wa kwanza kabisa katika ngavu ni raisi wetu. Raisi wetu, mama wenu wa county atasema kuwa last year alituongezea shilingi bilioni moja kama ngavu ili kufanya kuwa maendeleo iendelee kuwa county. Can we appreciate our president please? Na hivi juzi madam PS atawambia ametuongezea zingine shilingi milioni moja, Kiswahili ni ngumu mama Pasaris milioni mia moja ili kupambana na mambo ya gender based violence. Sasa mimi pia mimi ukiona nimekaa huku mbele ni mwanaume wachache katika wanawake wote, si ndio? Sisi tunaitwa he for she. Semeni hivyo. Ili tunasema kuwa wanaume tukue champions wa gender, si ndio? Najaribu kuongea Kiswahili. Pasaris alikuwa ameniambia nisiseme hata jambo moja la Kiingereza. Sasa ningependa kusema wanaume wote ambao tuko hapa na tumeelekezwa na viongozi wetu, tushikane, tupende wanawake wetu, si ndio? Sisi tukiwapenda mambo ya GBV yataisha, si ndio? Na nikimalizia kuwa mambo ya teenage pregnancy tuseme enough is enough. Are we together? Mambo ya early marriages tuseme enough. Na nikimalizia Madam Anna, allow me trust to recognize officers ambao nimetembea nao, officers wa NGAF, tafadhali, officers wa ministry gender, tumetembea na jeshi kubwa. Officers wa gender tuko hapa. Simsimame tu tu acknowledge. Wamekataa kusimama madam, sijui kwa nini. Haya tuwakaribia. Wacha tu appreciate hawa kabisa. Asante sana na Mungu awabariki. Thank you so much. Thank you Roy. Asante kwa hayo machache. Basi kabla sijamuita senator wetu, senator kijana mwepesi mchapakazi, naomba nikaweze kusema machache juu ya siku hii ya leo ambayo ni siku ya pekee, siku ya kuweza kufurahia ama kusherekea ama kuangalia ni umbali gani tumetoka ili tukaweza kufikia hapo. Niseme kusema kweli, kutoka hapo mbeleni tangu wakina mama waende Beijing tumekuwa katika vita hivi vya kuangalia ni vipi mwanamke anaweza kuinuliwa. Lakini pia nimeshukuru MCA bila sema kwamba tusisahau pia vijana wetu ambao pia wameanza kudidimia sana, pia tukaweze kuwainua. Niseme katika safari yangu kama women rep tumejaribu sana Makueni, na nashukuru sana wanaume wa Makueni, naona vile wametulia ni kwamba waliachana na vita. Vita walikuwa navyo kidogo kidogo, lakini kulingana na uongozi ambao tumepata kutoka kwa county yetu, kutoka kwa viongozi wetu wa kisiasa, mambo haya yameweza kupungua. Na basi tulivyopatiwa, nataka kushukuru ministry kwa kuweza kuchagua Makueni siku ya leo ikaweze kuja kuzindua siku hizi 16 za kuweza kuangalia mambo ya dhulma dhidi ya kina mama, watoto na hata wazee. Yule mzee ameongea hapa. Niseme katika uongozi huu ambao tulipatiwa, tunashukuru katiba ambayo iliweza kutoa nafasi ya mwanamke akaweza kupigania kiti chake kama mwanamke, na tukapata wanawake 47 katika nchi yote ya Kenya. Na ndipo sasa tukaletewa, tukaweza kupigana pale bunge na tukapatiwa mkoba wetu wa kina mama ambao uko chini ya umbrella hii ya NGAF ambao tunaona, ambao iko chini pia ya PS wetu ambao tumekuwa tukifanya kazi nao pamoja. Pesa hizi zimesaidia pakubwa, na kwa sababu ya kuongea kwa ufupi sana sababu ya masaa, niseme ya kwamba pesa hizi zimetusaidia kuweza kusonga mbele na kuleta mambo haya kukomeshwa, na tunasema Makueni yanaendelea na kupungua kwa sababu tumeshirikiana. Tunataka kushirikiana kwa zaidi sana ili maneno haya yakaweze kuisha kabisa. Niseme ni machache. Nilichukua nafasi ya kuongea na county commissioner, na nashukuru ofisi yetu ya NGAF ikaweza kutoa fedha hapo mwanzoni, na tukaweza kuchukuana na county commissioner aliyekuwa pale mwanzoni bwana Malim, na tukafanya msururu wa mwezi mzima wa kuzunguka na security team yote ya county, kutoka county commander, inspector wa police wote na administrative police.
tukaenda round county mzima tukiongea na machief na masub chief, tukijaribu kumaliza kangaroo courts ili zikaweze kuisha na kuweza kuhamasisha wao ili wakaweze kuchukua jambo ili kwa uzito zaidi, ili mambo haya ya dhulma yakaweze kukoma kabisa. Na nashukuru kwa maana kila mmoja ameweza kucheza katika sehemu yake. Polisi wamekuwa alert, machifu pia wakaweza kuwa alert na kuweza kuzungumzia mambo haya ya kukomesha dhulma Makueni, na nashukuru kwa maana tumepiga hatua mbele. Nashukuru pia wanaume wa Makueni ambao pia wametushika mkono kuweza kumaliza jambo hili. Niseme haiwezi kwenda ya kwamba hatuna cases nyingi. Tuko na cases nyingi hasa hapa Makueni ambazo zilikuwa pale mwanzoni. Na nafikiri leo nikija niliuliza kama yule msichana wa pale Mali aliyekatwa mguu na mkono aliweza kuonekana, lakini huyo hakuweza kuja, lakini kuna wachache ambao pia walikuja. Ningeomba msichana mmoja anaitwa Purity ambao tulienda kumuokoa huko Mbooni hapo Kakowaya. I don't know whether she's here. Mume wake alimkata mikono yake yote miwili. Is she here? Yuko hapa? Where is she? Asante, kama anaweza kuja hapa mbele tafadhali. Kuja hapa mbele mama tukuone. Hana mikono yote miwili. She's a young girl. Mume wake alimjia na mkata mkata. Lakini nao wenyeji wa kijiji hicho tulifika pale, tukapata wenyeji nao walipiga huyo mwanamume mpaka wakamua. Sasa yeye anaishi hivyo, anatafuta anaweza kuwekwa mikono na nani. Anatafuta whether she can get a donor who can support her to get both hands. Simama waone, inua mikono hiyo. Alikuwa amelala hapa hospitali. You remember this lady? Alikuwa amekuwa admitted hospitali kwa muda, hana mikono tena. Naomba tu salimiane and do not be emotional. Ndokaiye kitu okay dhani. Martin dada, kwa wenye wasikii Kikamba na ito Purity Mudhoki Makau, kwetu ni Kisawa Mbumbune. Nilipotosa nilipoteza mikono yangu, baadaye nikapoteza mtoto wangu. Na sina mama, niko na baba peke yake. Mimi nateseka, sina la kufanya, natengemea watu. Saa zingine unaomba mtu anakuambia umezoea bibi. Sawa, nendo. Asante, sorry for that. It's only that she's a bit emotional. Lakini pia mnakumbuka case ambayo tulikuwa nayo kubwa hapa ya mama alikuwa amepigwa kama mburukenge. Mnakumbuka hiyo video ilienda around ya mke wa Nzomo, alikuwa anaitwa Winfred. Pia yeye tuliweza kumuokoa na tukamsaidia kazi, tukapeleka kesi kotini na tukaona kwamba naye pia mume wake ameweza kufungiwa. Tio hatungependa wanaume wetu waende jela. Lakini naomba ya kwamba vita hivi katika jamii zetu zikaweze kuisha. We have rescued very many cases, we have very many survivors ambao wamepitia mambo haya. Jambo letu ambalo tunafanya pia katika mikutano yetu, tunahamasisha wamama ili wakaweze kukataa kuleta fujo katika familia ili kupunguze mambo haya. Lakini sema hivi ya kwamba jambo ambalo linachangia sana mambo ya dhulma dhidi ya kina mama na watoto ni ulevi pamoja na madawa ya kulevya. Ningeomba kwamba serikali ikaweze kuweka mkazo mambo haya, manake wanaume kwa nini wanabadilika leo na kesho wako wazuri? Haya ni mambo ambayo tunafaa kuyangalia sana. Nikishukuru sana department ya ngafu, nikishukuru sana ministry yetu ya agenda sana sana kwa kuweza kukubali tukaweze kushirikishwa kufanya kazi hii na tumeipeleka mbele. Basi ninapomaliza niseme hivi ya kwamba sisi kama kina mama tunasema hivi ya kwamba
nitafuata maneno ya mheshimiwa Pasaris ya kwamba ulioa mwanamke ukimpenda wacha kumpiga. Unajua unashangaa wewe mwanamume, kitu ambacho unaweza fanya ni kupiga mwanamke picha atokee picha, uweze kumchora if you are an artist umtoe. Lakini mwanamke ukimpatia mbegu anakutolea photocopy na fanana na wewe, kitu ambacho inatoa pumzi binadamu mzima. Kwa nini unacheza na huyu mwanamke wewe? Hello. Mwanamke ana uwezo wa kukutolea kitu kinafanana na wewe. Sasa ukimwangalia kutoka kwa line hiyo, ndio nasema mwanamke aheshimiwe. Rudia hiyo. Mwanamke apendwe. Mwanamke atumikiwe. Mambo matatu ambao tunasema sisi kama Makweni: mwanamke apende, mwanamke aheshimiwe, na mwanamke atunzwe na atumikiwe. Hayo ndio mambo ambayo tunasema siku ya leo. Tunasema asanteni kwa kuweza kuona ni vyema tufanye hiyo siku hapa. Na jambo ambalo ningependa kutumana, manake leo tuko na kina dada wetu wawili ambao ni ma-PS, na tumana nilitamani sana nikaweze kukutana na Prime Minister, nikaweze kumwambia jambo moja hili ambalo linasumbua kina mama. Akina mama, dhidi ya mambo ya mapenzi pale nyumbani hata yakipungua, nasema akina mama tafadhali tuweze kutuliza. Ukiona mzee amepunguza mapenzi, usiende kumchokoza. Au masomo mimi upeana kila wakati for free bila kuitisha invoice, kwa sababu najua kwamba ninapomjenga mama najenga Kenya yetu. Niseme hivi kwamba nasema hivi mama, ya kwamba mama najua anateseka sana, ako na stress kubwa, na hii natumana kwa serikali, natumana kwa brother yetu ndugu Musalia, natumana kwa president wetu, ya kwamba hii kitu inaitwa shi na sha imetatiza akina mama. Tunataka tuelezwe vizuri na hospitali waweze kuweka hilo jambo, sababu wamama wanaenda pale kuzaa, wamama wanapeleka watoto. Ukiangalia 60% ya wale wagonjwa wako hospitali, wengi wao ni akina mama. Ninaomba, niliambiwa nisikose kusema hii na nitikatete kuitwa tiwa. Ni jambo la kweli tuweze kufanywa ile inaitwa education kidogo, ama pesa iwekwe vizuri tukienda hospitali tupate dawa na tuweze kutibiwa. Hilo ndilo jambo kubwa. Na hata watoto wetu tunapowapeleka wakiwa wamebakwa, tukaweze pia wakaweze kutibiwa. Jambo la mwisho ni kwamba nashukuru pia hospitali ya Makueni iliweza kutusaidia vijana ambao walikuwa wamebakwa. There is a boy alikuwa amemtoa kwa Motito, alikuwa amebakwa, choo yake ilikuwa inapita hivyo ovyo, lakini walimtibu until that boy akaweza kuregain na akaweza kufanya mtihani wake. Na nashukuru sana. Mungu awabariki mnapoenda, mjue kwamba Makueni tunawapenda, Makueni tunawaenzi, na tunatamani murudi hapa tena ili tukaweze kufanya kazi pamoja. Thank you. Asante. Naomba nichukue nafasi hii nimwalike senator wetu ili akaweze kuja hapa na kutuzungumzia. Thank you senator. Baito mwaseo. Wangade mwai ni mwaseo. Na mabinda onde. Unajua wakati likuwa nikika hapa, kuna mbunge moja hapa tulikuwa naye mbunge, Dr. Tekla. Dr. Tekla tulikuwa naye mbunge, na yeye ni advisor wa president kwa mambo ya agenda. Sasa akaona ule kijana mdogo, Dennis yuko wapi? Akaniuliza, na huyu kijana ni nani? Hebu mweleze Dr. Tekla wewe ni nani? Guest of honor, at the congregation. God is good under the time. Kwa majina naitwa Dennis Kilonzo. Nafanya kwa ofisi ya Senator Daniel Kitonga Manzo, aka kijana mwepesi. Ofisi yangu iko kule Kambu, nasimamia Kibwezi East sub county.
and also I'm the personal assistant of our senator. Umeulizwa huko miaka ngapi? Oh, kwanza nilikuwa najieleza kabisa. Wasiniulize maswali. Mimi si mtoto. Our guest of honor nadhani mimi ni mtoto. Mimi niko na 23 years. Mimi nasemanga hivi. Mimi ni mtoto mafazi kila kitu. Kutoka hapa mimi ni mtu mzima. Dr. Tekla ameuliza kama utaoa. Mimi sijaoa lakini hapa nimeona bado nikitembea tembea nimeona warembo. Kwa hivyo nikitoka hapa naweza pata bibi nioe. Kwa hivyo naweza mwalika kwa harusi yangu. Nikifanikiwa kupata nitamwalika. Mambo ya kupiga wa mama unasema nini? Nasema niko hapa with main agenda to stop GBV. Asante sana ndiye. Thank you very much. Today is a very important day in Makueni. Let me ride on the existing protocols. I want to welcome fellow members of parliament, the member for Nairobi. You have done a very good job. The Honorable Ross Musel, who has done very well. And want to thank the governor and the deputy governor for making this happen, together with the office of the cabinet prime minister. Mtula Kilonzo Jr. has really been working on this and wanted to make sure, Makueni leads in this great campaign for the next 16 days. And also your member of parliament, the Honorable Susan Ndunge Kiamba, who is not here, she's traveling. She's on if she arrives early to the country, she'll be able to join us. And she has also helped a lot when there are gender-based violence issues in the county and in the Makueni constituency, where I was a member of parliament for 10 years. I want to say something a little different as a lawyer. You know, there is gender-based violence even to people with a disability. Sometimes it is worse and goes unaddressed. When our little girls get defiled and they are in school and you want to make a report, there has been a big problem. And I know the executive is here, the PSS, it's a challenge to all of us as a country. So when parents go to report, the cases don't get far. And even if they ever go to court, some of them, the court system is very important. And I'm happy the judge in charge of Makueni is here. You know, when the matter goes to court and many other children matters, you know, children originating from such instances. When the matter goes to court, then at times the evidence is lost. Now, wale wanafungwa, let me tell the men here. Ukishikwa na mambo ya defilement, haina negotiation kwa sheria, utafungwa miaka nyingi. Ikipungua miaka 30. Wavijana wengi wanaozea jela. Lakini hata katika hiyo sheria, ambayo ilitengenezwa na Judge Jokindung alipokuwa mbunge, hiyo sheria pia imeleta tatizo. Ile sheria inaitwa Penal Code inasema mtoto wa miaka 12 is capable of carnal knowledge. Lakini shida inakuja wakati mtoto amedefile mtoto. What are you going to do? It has been a big problem in many families when your son who is under 18 is in a high school, is charged and has been sentenced for life. It's a big, big problem. Kwa hivyo tunaendelea kuangalia hiyo kisheria na kule mbunge, the students. But the most important thing, because leo tunaongea mambo ya gender violence, ni muhimu sana watu kukaa na amani. Ni muhimu sana usivunje sheria. Ni muhimu sana usikatekate mama mkono kama umesikia, umeona hiyo kisa tumeona hapa. Na mimi naomba county government ya Makueni na serikali kuu, Dr. Tekla uko hapa, huyu mama jameni, atafutiwa mikono. Anaweza fanya kazi kwa mikono tena, na anaweza fanya kazi hata kwa serikali ya county ama serikali kuu, ale mtoto na atunze baba yake ambaye anazeeka. Na umesikia hiyo kesi si nzuri sana. Tuseme huku Makueni, wakati watoto ule mweni umesikia umesoma alitoka hapa Makueni, ule university student, na kuna kesi nyingine, hizi watu ambao mnapatana na mtu kwa social media, tafadhali, your first day to go and meet this person, usiende peke yako.
Iko mwanahabari hapa Makueni anapendwa sana. Sasa ikakuwa sababu yeye anaongea kwa radio, iko mtu anapigia yeye simu, anapiga simu huko kwa radio, anaongea vizuri sana. Sasa akatafuta namba yake akaanza kumpigia simu na kumsumbua. So she told me when she went to meet this man in Nairobi, she went alone. She was a little scared. Sababu sauti yake nasikika nzuri sana. Akamwambia tupatane pale Cooperative Bank ile Belly Bottom Building. Akiwa mbali akapiga simu akaona nani amechukua simu. Mtu alikaa mwenda wazimu. Alizima simu mara moja na akatoroka. So be very careful the people you meet in social media. And your first day you're going to meet that person, usiende peke yako. Wasichana wanaenda, mtu umekuwa mkiongea kwa mitandao, ameweka uso si yake, ameweka jina si yake, wewe unatongozwa, hata anatuma pesa, M-Pesa. Hapo ndio tunawashikia. Wale wanaua. Akituma M-Pesa basi wewe unaenda safari. Ukipatana na ule mtu wa mwelewani, ule mtu umekuwa naye kwa social media si ule unaona. Ukitaka kukataa kidogo mambo yake, na umeenda na yeye mahali anachukua kisu, anakukatakata, anakuua. What do you call that? That is murder. That is murder. So hizi kesi zimekuwa nyingi na zinaendelea kuzidi na ni nyingi. Na niseme ya kwamba manaki sasa kurudia kile kitu yote imeongelewa hapa. But after, you know, femicide, there is also a new development in the country where the law may not have caught up with it. In this abduction, there are two types of abductions. You can be abducted for a ransom. And if the ransom is not given, you are killed. That is what has happened in part of these cases. You can also be abducted for having different political ideas. Adoptions are real. Mimi nilifanya kesi ya Bob Jagi na wawili nikisimamia Law Society of Kenya. Na Bob Jagi, wakati tulikuwa karibu kushika IG wa Kenya, akaachiliwa na sisi tukaachilia IG. Kwa hivyo hizo abductions iko mpaka kwa mama. So I'm just wondering, when you abduct a lady who is political ideas do not agree with, hiyo siku yote amekuwa abducted, hako na nani, hako na akina nani, na ni nini inaendelea huko? There is a popular lady called Auko. I think you need to talk to her. And therefore, the police have a task to make sure the evidence is good in these cases, to make sure there is no corruption in these cases, and to make sure these extrajudicial killings and abductions do not take place again in the country. Hata wale walipatikana pale Kware, ikasemekana ni mtu moja ameshikwa, tena ametoroka polisi, tena polisi wamefutwa, na hiyo kesi imeisha. Wengi wa hao wasichana walipatikana pale Kware ni wale walikuwa kwa demonstrations, walikuwa kwa na bendera ya Kenya na ilikuwa imewekwa kwa mdomo yao wakati waliuawa. So we also need the government to investigate. We want the DCI to take responsibility and we get to the bottom of this story. And out of this, many other killed people in this form, most of the bodies are in the city mortuary. All that I will ask the government, and I'd ask a question before Kidiki became deputy president. So I'm waiting for the new minister for interior to come and answer me. Walienda kotini kutupa ile mili. So the court refused. All they need to do is to take the fingerprints, kila mtu anajulikana kwao, waambie chief, ijulikane iko mtoto amepotea Nairobi, ako kwa mochari, iyo familia itulie. Manake wengine wanafikiri watoto wako Nairobi, ni vile hawana simu, ni vile wanatafuta kazi, kumbe mtu alikufa. Kwa hivyo ni muhimu sana tujue, manake katika zile mili ziko pale, kuna wengine wa hii gender-based violence, ambao wakipatikana, wanapelekwa pale, na inakuwa changamoto kupata wale. So we are following all these things to make sure they happen. And I want to say that there are two people and three people of Makueni who have contributed very much in this topic. One of them is our former governor, Professor Kivutha Kibwana, my own teacher. He has written a book called Women and the Law. Juzi, kuna mwingine anaitwa Mailu. Now you are that famous G. Mailu, anatoka hapa Makueni, lakini sasa ni mzee wa 84 years. Ameandika vitabu 87. Juzi ameandika kitabu ya Syokimau, The Struggle of Women. Syokimau was a Kamba lady who could foresee, and she saw a big snake emanate from the ocean and go to the lakes. That was the coming of colonialism. He has written this book. He has also written a book on Gen Z's and how Gen Z's now
should turn their revolution into a real thing. And part of this revolution, we are saying, stop gender-based violence. Let's not have just a talk, but real action. Kenyans are tired of stories. Kenyans are tired of mere talk by the government. We want action. We want people who have killed our people to face the law and to go to court and to be charged, evidence adduced, and for them to be sent to the bars. Finally, there is gender-based violence out of the many companies here which are taking our own children, especially to Arabia and many other places. When I was a member of parliament, two ladies from Makueni were killed in that region. And it took months to get their bodies here. That was not the only case. There were many questions in parliament. Somebody from Western Kenya, a lady, somebody from this and that, and all of them are ladies. And what happens when these companies send them those places? When these companies send them to these places, they go there, they no longer make a follow-up, and the Minister of Foreign Affairs, and I'm happy, Musalia Mudavadi, we summoned him to Senate, he came and answered some of the questions successfully. And I want to give a good report on one thing so that PS, you may tell him. There is a lady here, a sister of the Catholic Church, who went to work in South America. So she called me from there because she was denied work permit because of good conduct. So I told her, please do an email with your details to the Permanent Secretary, Minister of Foreign Affairs. Mudavadi responded in 24 hours. She called me and she told me she was working. It is good to say the good things. And I commended him when he came to Parliament for that efficiency. Because as a leader here, I felt that he had done something very good. That lady was suffering in South America and got a job in a place you cannot speak. So these people who are going to work abroad, we need to have a system in both a Minister of Labour and the Minister of Foreign Affairs so that there is a follow-up. See, ati unatoka hapa, unaenda kuandikwa, unaangaishwa huko, unapigwa, unatumiwa vibaya sexually, kisha unauawa, na hakuna mtu anashungulika, na hakuna nini, na tumekuja hapa kusema watu waenda wafanye kazi ukaibuni. I want to tell my good friend Alfred Mutua, I'm sorry. Akambati ndia. Niyoka nativyo? Akambati ndia. Bisolana ndia, inawea ndia nineki yata. Nina kuye. Na vama kuweni, bana tia leo ndia mwe, leone noe vye. Are you with us? Are you with us? Are you with us? Asadeni sana. Asante, asante sana Senator. Senator, ndiye no wonder bine yeva. Ningependa kusema hivi bwana Senator kwamba wanaume mlio hapa, ningependa kidogo tufanye zoezi kidogo, sio? Kama una simu naomba uishike, kama ni mwanaume na uko hapo. Kama ni smartphone the better. Ebu inuwa tafadhali. Wanaume. Na, kama ni mwanaume kunajisi mwanaume sawa pia, unaweza inuwa. Kitu ambacho unaruhusiwa kupiga peke yake, kama inahusu mwanamke ni kumpiga picha. Sawa. Ni kumpiga picha peke yake. Na la pili kama lazima umpige ni kitu ambacho mheshimiwa Musio amesema. Natoa photocopy peke yake. Sio? Kwa hivyo katika hilo vile vile Senator ningependa wanaume tukutane nyuma tent kwa sababu mashtaka yamekuwa mengi. Na wanaume tunahitaji tena kufanya mkutano. Sijui kama mwenyekiti men's conference anafanya kazi kwa sababu nafikiri kuna mambo ambayo itahitaji kuangaliwa. Tunapofika hapo ningependa nimwalike Duncan Darusi ambaye ni County Commissioner wa County ya Makueni ili aweze kutambulisha kikundi ambacho kinafuata cha wazungumzaji ambao watahusu wageni wetu kabla ya kuingia katika mzungumzaji mkuu wa siku ya leo. Karibu. Asante.
mgeni wa heshima wa leo ambaye anawakilishwa na Madam Aurelia Rono, PS Parliamentary Affairs, PS Madam Anne Wangombe, all the representatives of the partners, wafanyikazi wa serikali, viongozi ambao wako hapa wa nyanja tofauti tofauti, tukianza na mheshimiwa senator, wabunge, viongozi wa tabaka mbalimbali na washiriki wote na wanaharakati wote pamoja na mabingwa ya kutetea haki na dhulma dhidi ya jinsia. Hamjambo. Ngai ni mseo. Mawinda ndothe. Nimefanya makusudi. Kwa sababu ukitaka kuoga maji lazima uyavulie, si ndio? Lakini ukiogopa hata mtoto hata tembea. So najifunza, hii ni wiki yangu ya pili. Na nimejua salamu, si ndio? Mgeni wa heshima, la kwanza kabisa kabla sijaalika wanenaji wawili watatu kabla nikualike, ni kwamba ninashukuru kwa kuteua Makueni kuandaa shughuli hii muhimu. Na sio kwa ajali, na ni kwa sababu ya mpango. Kwa sababu Makueni imemulikwa. Licha ya changamoto, pia kuna hatua ambayo tunaweza sema kwamba Makueni imepiga mbele katika vita dhidi ya dhuluma, dhidi ya jinsia moja ama ingine. Na kabla sijasema la pili, pia lazima nitambue wafanyikazi wa serikali kuu ambao wako hapa. Simameni wote. My chief, all departmental heads, na wale pia wametoka Nairobi, mnaweza simama pia. Asanteni na mkae. Siku ya leo kwa wanaume tumetajwa sana, mimi nikiwa mmoja wao. Na siwezi sema kwamba ni jukwaa la lawama. Hapana, ni jukwaa la kutukumbusha kwamba tuna wajibu mkubwa katika hizi vita. Vile Biblia imesema kwamba sisi ni kichwa ya jamii. Na wewe ukiwa kichwa cha jamii, wewe pia uchukue mwongozo katika kutunza jamii. Bahati mbaya ama ni fedheha ya kwamba hii dhulma inatendwa katika jukwaa la jamii, katika jukwaa la familia na miongoni mwa watu ambao wanatambulikana. Ni wakati wa kusema kwamba enough is enough, si ndio? Na wanaume, tukumbushane wajibu wetu. Wajibu wetu ni kwamba sisi kama wanaume, sisi hawa madada ni bibi zetu, ni mama zetu, ni shangazi zetu, ni shangazi zetu, wasichana wetu, na tunahitaji tuwalinde. Tunahitaji kufanya nini? Na hiyo ndio jukumu letu, ni jambo ambalo tunakumbushana hapa, si lawama. Na tunasema ya kwamba ukifunikia fisi ambayo anawindwa, ukimfunua yule anaanza kumwangamiza, ni wewe yule ambayo ulimfunika. Si ni ukweli? So machifu tumetajwa, naweza kuwa kwa ukweli na kwa uongo. Wale ambao ni wasifa mbaya, tafadhali tusiharibie wengine. Kangaroo Court sio polisi ya serikali, na jina la chief ni jina la taadhima kubwa. Wewe ndio ngao ya jamii, wewe ndio daraja ya serikali. Lazima utende kazi kulingana na sheria ya serikali. Na ukiwa daraja dhaifu, basi uhusiano kati ya jamii na serikali basi hamna. You must be the protector of these people who are vulnerable. Don't take advantage of a situation.
never take advantage of a situation. Machozi ya mnyonge ni lana ya milele. Machozi ya mnyonge ni lana ya milele. Sio kama wewe ni mtoto wako, mjukuu wako. Na usikubali mjukuu wako abebe lana yako. Fanya haki na utabarikiwa pia. Na mwisho, sisi tukiwa wazazi pia tunajuku mkubwa. Tukiwa wanaume, tukiwa wamama. Na mimi huwa nadhania ya kwamba ni dhana yangu na nadhani I'm right. Kuwa mzazi si ajali, si ndio? Kuwa mzazi si? Kuwa mzazi ni kuchukua jukumu. Being a parent means that you must be responsible and take that responsibility. Usiwachie jukumu lako mwalimu. Usiwachie jukumu lako la kulenda jamii yako kwa kanisa. Yes, kanisa linaweza kuja ndani, mwalimu anaweza kuja ndani, lakini jukumu lako kama mzazi ni kuu, si ndio? Lazima tusimame na tukalinda watoto wetu. Kwa vijana, huwa tunasema kwamba ujana ni moshi. Ujana ni nini? Chunga sana. Ujana ndio msingi wa maisha yako ya kesho na kesho kutu. Kwa wasichana wetu, kwa vulana wetu ambao muko katika taasisi ya elimu, chukua mkondo wa kujua ya kwamba what is you capable of, what can you take. Usiwe na tamaa ya yale ambayo huwezi uka afford. Na ukiwa na tamaa, basi kutakuwa na majaribio mengi, na hao majaribio mengi yanaweza yakakudhuru, na hatutakani wewe uadhirike. Ingalipo kwamba mzazi wako amekutuma katika shule, ana matumaini kwako kuwa mwanga wake mbeleni. Nasi tuungane mikono vile tumesema kwamba mambo ya kupambana na dhuluma katika jinsia sio jukumu la serikali peke yake, ni jukumu la kila mshikadao. Ni jukumu la kanisa, ni jukumu la kiongozi wa mtaa, ni jukumu la serikali, ni jukumu la mheshimiwa, ni jukumu la katibu mkuu katika serikali, ili tukuze jamii ambayo inaheshimika. Jamii ambayo inaheshimika, sio jamii ambayo itakuwa ikinyosha kidole kila wakati kwa kicheko. Na tukue na kwamba hili katika mawazo yetu, kwamba dhamana ya mtu haiwezi ikalinganishwa na chochote. Dhamana ya mtu haiwezi ikalinganishwa na chochote. Value yourself. Be proud of yourself. Be proud of your wife. Be proud of your husband. Calculate conducive in my environment. Be each other's keeper. Shikaneni mkono mkienda kanisa. Sifu bwanako katika chama, mkienda chama wa mama. Usiseme kwamba wewe ni bwana aina gani. Si ndio? Wewe mwanaume, penda bibi yako, mnunulie nguo nzuri, kama unaweza mpeleke saluni. Si ndio? Si atangara? Kama mnaenda kanisa, shikaneni mikono mkienda kanisa. Ukisema baby, I love you. Kwa hayo, we appreciate the contribution of stakeholders and partners in this journey. You have held our hand as a country, as a community. In that regard, I take this opportunity to welcome Madam Valencia, Deputy Head of Office of the Italian Agency for Development Cooperation, to come and make her remarks. Madam PS, Deputy Governor, Member of Parliament, Representative from the Government, Development Partner ANU, ladies and gentlemen, all protocols observed. I'm Valeria Buoninfante, the Deputy Head of the Italian Agency for Development Cooperation in Kenya. And
for me today is an honor to stand before you as we mark the beginning of the 16 days campaign of activism against gender-based violence. We gather today as allies, as advocates, change makers, united by our commitment to a vision, a Kenya, and possibly indeed a world free from gender-based violence. I would like to start my brief intervention today by quoting the words of Wangari Maathai, a very illustrious Kenyan Nobel Prize laureate who dedicated her whole life to advocating for democracy, sustainable development, and human rights. She said, "The higher you go, the fewer women are there. We must work for a world where women can thrive, free from oppression and violence, and where their voices are equally heard in decision making. I truly believe that we are here today to reach this goal, and this year's campaign is more than just a call to action, as we heard. It's a declaration of hope, resilience, determination. It serves as a reminder of our shared responsibility to protect, empower, uplift women and girls all over the world and in Kenya. Over the year, Kenya has made remarkable strides in addressing gender-based violence, legislative frameworks, national policies, platforms such as the helpline 1195 have brought hope to survivors and strengthened accountability. Unfortunately, the journey ahead is still long. The persistence of GBV in many communities continues to rob too many women and girls of their dignity, their safety, their opportunities. We've heard some stories this morning. Violence against women and girls is not just a personal tragedy, it's a societal failing. It erodes the social fabric of our communities, hinders economic growth, undermines the very foundations of sustainable peace and justice. There is a word that I think is crucial in this fight, and the word is partnership. And I want to recognize the vital role of partnership in this fight against GBV. The Italian Agency for Development Cooperation is proud to stand shoulder to shoulder with the national, with the State Department for Gender and Affirmative Actions, with the NGAF, the National Government Affirmative Action Funds, and with other critical actors and stakeholders in our quest for a better future for all. This year, the Italian Agency for Development Cooperation is supporting a range of activities and initiatives to amplify the voices of survivors and raise awareness about the tools available to fight GBV. From promoting the 1195 helpline to partnering on innovating campaign featuring the power of female athletes and male allyship, we aim to inspire grassroots action against GBV across the country. Beyond the 16 days, the Italian cooperation is collaborating with other key partners to foster a systemic change and make sure that survivors not only find justice, but also live in dignity and are empowered. And in this spirit of this partnership, we Italy recently joined as co-chair the Development Partners Gender Group alongside Finland, who was the chair. This group is the space where we work with Kenyan authorities, civil society, our fellow development partners to ensure that every intervention is informed, inclusive, impactful. Our vision is clear: to enhance donor coordination, align strategies with Kenya's national goals and the UN 2030 agenda, and deliver tangible change that improves the life of women and girls across the country. To conclude, I firmly believe that addressing GBV requires more than just resources. We heard it again during this morning's interventions. Addressing GBV demands collective actions. That action must involve listening to the voices of survivors, amplifying their stories, ensuring their needs are at the heart of policy design and implementation. Therefore, I invite each of us, each of you, to act and be bold. Let us amplify the voices of survivors and advocates. Let us challenge the societal norms and beliefs that perpetuate violence. Let us ensure that every intervention leaves no a woman, no girl behind. Our shared responsibility does not end with the 16 days. It is an ongoing 30-65 day work,
ongoing commitment that must drive our actions every day of the year. Ending GBV is not an impossible dream, it's an achievable goal. On behalf of the Italian Corporation again, I thank you all for the dedication, for the tireless work that you do every day to create a safer and fairer Kenya. I believe that we can transform our shared vision into a reality, a future where GBV, gender-based violence, has no place in our communities and every woman, every girl is free from fear and can thrive. Asante sana. Very well. I take also this opportunity to welcome the representative of the Finnish embassy to make her remarks. Thank you so much. I hope you can hear me. Can I have a little assistance? Thank you. So, Madam PS, our chief guest from the Office of the Prime Cabinet Secretary, PS Anwangombe, a close partner to us, Deputy Governor of Makueni, thank you for the invitation to come to your county today. All the women leaders, also male leaders, like the senator we had today, but all the he for she leaders, and national government, county government, civil society, ladies and gentlemen, it's been a long talk shop that I hope will also lead to action. But I will be happy to add a few remarks to this. It's really a pleasure to be here today because as a representative of Finland, gender equality, the rights of all women and girls is a priority for us domestically. It's a priority for us in our foreign policy, in our trade and development policy. Today, we are talking about GBV. It's a global challenge. In Finland, we have big challenges with GBV. Therefore, to mark this day, our government has lighted up the government palace, the Ministry for Foreign Affairs building in Helsinki are all shining in orange. And I see a lot of orange color here today. So let's orange the world. In Kenya, we collaborate with the State Department for Gender and Affirmative Action and the counties of Bungoma, Kilifi, Samburu, to strengthen the prevention and response to gender-based violence. The focus has been on improving the coordination at national level, but also at the county level, between all duty bearers, between health, police, child protection, social protection, to the judiciary, and so on. And also to slot in capacity building where we find it's needed. About 1,700 legal and moral duty bearers have received certificate trainings in counseling psychology, in alcohol, drugs and substance abuse in these three counties. And having seen the commitment and empowerment of those graduates, we are still graduating a group of these in Kilifi this Friday, so stay tuned. But having seen the commitment and empowerment, we are really sure that this will bring a difference, an impactful contribution to the quality of services for the survivors. On the other hand, we have also engaged moral leaders, such as the elders in Mount Elgon and Samburu, to campaign for the end of GBV and female genital mutilation. This Wednesday, 2 days from now, we will witness a declaration by the Sabaut elders to end FGM and child marriage, another milestone in ending FGM in Kenya. We also partner with Kenya Red Cross. We've seen the Red Cross brands here today and other civil society organizations. They're making a remarkable job in raising awareness on GBV at community level. They work, for example, in collaboration with community health volunteers, reaching to the household level in hard-to-reach areas. They work with community leaders, chiefs, assistant chiefs, religious leaders, survivors, male champions, and youth in schools.
Just to illustrate how GBV touches the whole of society. Now, currently, Finland is honored to be the chair of the Development Partners Gender Group here in Kenya, like Valeria mentioned, my co-chair. Many of the group members are here today and are also supporting a range of activities during the coming 16 days. There are roadshows, there are town halls, there are webinars, radio talks, film screenings, sports events, both in Nairobi and out in the counties, but also online. So stay tuned. Now, speaking of online, it's important to include tech-facilitated gender-based violence in all the work against gender-based violence. It has been mentioned here a few times. Finland is very committed to this cause. We are a co-leader of an action coalition on tech and innovation under the Generation Equality campaign. Globally, Finland is a key partner to UN Women and other UN organizations like UNFPA. And as heard today, UN Women really plays a key role at the global level, but also then at the national level in this campaign, which is really an opportunity to revitalize commitments, call for accountability and action from decision makers as the world approaches the 30th anniversary of the Beijing Declaration and Platform for Action next year. That will be a stocktaking, but unfortunately, we already know that there are indications that we are not on track. We are not on track to reach the Sustainable Development Goal number 5, the one on gender equality. We are actually only 15% on track when you look at all the indicators to that. So the progress towards gender equality is not linear and it's not fast enough. There's constant need to push back the pushback and stay engaged. The recent surge in femicide cases in Kenya illustrates this need to stay engaged and take the work to end GBV to another level. And in this regard, the development partners are ready to support the government in this campaign. Let me end with one of the hashtags for this campaign that I'm sure you've seen on social media. No excuses. Thank you very much. Sawa, tukielekea kilele, hatuwezi tukamaliza bila kusikia sauti ya mwanaharakati, a very real champion of the campaign against gender-based violence. Nchukue nafasi hii kukaribisha Dr. Sam Denya, founder of Nairobi Women Hospital. Karibu. Just 1 minute. We appreciate you. We recognize you and we know your efforts towards this campaign. Watu wa Makueni mko sawa? Hamjambo? Yeah, my name is Dr. Sam Penya. All protocols observed. I wasn't expecting to speak because we've taken really long. I just want then to say one thing to us men, because a lot has been said. I want every man to live here and go treat every woman you come across the way you'd like your mother treated by another man. Thank you very much. Basi, itaomba kwa taadhima kuu. Madam Lucy Mulili. Mwei ni museo na mabinda onde komu no ye tuwa kube kominda sini kweli. Asante sana to our chief guest and let me observe all the protocols. I am very grateful to be here
and wish to thank you extremely, really, for hosting this function here in Makueni. National Lounge ya Campaign Against GBV. Na yuto ondo netu anena munu, allow me, Chief Guest, just to mix up. I would like also to take this opportunity to pass apologies of His Excellency the Governor Honorable Mutula Kilonzo Jr., who was engaged in another function, and therefore today I'm happy to represent him in this forum, which we are saying no to GBV. Asante sana. Nafanya tu kusummarize kidogo. I will just summarize some little points which I would like to speak on in 2 minutes, and then we invite the PS and the Chief Guest. So I think I've observed all the protocols, and I want to say that Makueni County, we have made some significant progress in addressing issues to deal with GBV. But at the same time, when we say we've made some significant progress, there are times when I'm extremely sad, because this year I've attended 2 burials of women who were killed by their husbands. And the sad bit is that when I looked at the children, whom we started wondering, where do we take them? Because there's one mother who had 5 children and a small baby, 4 months, very small baby. So we started distributing the children all over. Some are in Machakos in some children's homes, and others all over. So it's a very sad. Yani Makueni, ata sisi tuko tumepata hayo maafa ya GBV, na tuko nazo. And there are several cases. I want to thank our police officers, but also the judiciary. I was very happy that last year we were able to, there's one perpetrator who used to rape his mother, and he was jailed for 60 years. So thank you to the courts that we got justice for that 85-year-old woman who used to be raped by the son. So this problem iko ya ukweli. So we are saying as a community and as a country, tushikane mikono pamoja, tuweze kumaliza ubakaji ama maneno ya kupigana katika pale kwa jamii. So men, we have a responsibility. Women have a responsibility. And because I want to summarize, because we've taken so much time, I would like to speak to the women. Mimi ningependa kuongea na kina mama, na kuwauliza sababu tunajua GBV inafanyika pale nyumbani. Huwa inafanyika na inaanza kitambo ifikie mahali ya kuua mtu ama mahali ya kukata mtu, kukatakata mtu. Kwa nini tunaenda kureport kwa elderly parents badala ya kuenda kureport kwa police? Unajua kuna zile mila zetu inde tuibamwe yusa inge tubu watu kabuwa uke sothele labu neke waumegwa saa inge mothi tukaji utabia mosiai waamutumea. Kana mundu loko tuwaite jua kata waamutabia mosiai na one mundu muima. So we must also start dealing with our cultural perspectives, because you keep on reporting to the elderly parents, and yet they cannot do much apart from warning. And we have a system, we have policies which we have put in place as a county government, but as national government to protect you. Kwa ugu, nemokulia, kwa ndaida, tuende tukaweta pala paile. Weke kume wabu, ukwate, umesie, utaiitwa sipitali wa mundu. So we must deal with some of those cultural issues. So I would like also, because we have partners here, and I must say we have some women in our safe houses, in our safe house in Makueni with the children, and it is a very expensive exercise, our Chief Guest. And that is, we would really wish to partner
partners to come up and really assist, especially in running the safe houses. It's an expensive exercise. We are still talking to the relatives so that we can reintegrate them back into the community. Another one, and I think it has been spoken here earlier, we have GBV survivors who keep on going back, but also who have no means of survival, and they require some empowerment. So I kindly request you, our chief guest today, that we have a program for helping out the GBV survivors to empower them with something that they can start doing, whether with their hands or some skill sets, so that they can start earning and have some dignity. Finally, our chief guest, I want to thank the various partners whom we have MOU with in this county, and we are working together with them, including Nairobi Women Hospital, Equality Now, and many other partners in this county, and we thank them for their assistance to this county. So I want to finish by saying, and you repeat after me, stop GBV. Asanteni sana. I wish to take this opportunity now to welcome PS Gender, Madam Anne Wangombe, to come and make her remarks and then invite the chief guest. Asanteni sana. God is good, and all the time, nisalimieni kwa hell. Thank you. Allow me to recognize a few people who are not recognized, but otherwise I'll write on the already established protocols. We have Dr. Purity Gena. She's the CEO, Dr. Purity Gena, CEO, GEC, National Gender and Equality Commission. We also have Sylvia. I hope she's here with us. Yeah, Sylvia. She's from the President Advisors on Women Rights Office. Sylvia. We have Lady Justice Mafeka. Oh, she has gone to court. Sorry. We have Emily Maina. Emily Maina is representing PS Youth Affairs and Creative Economy. Samson Olao is representing Action Aid International Kenya. We have been working very closely with Action Aid. We also have Dr. Yvonne Olado. I hope she's there. Yes, Dr. Yvonne Olado is the Director of Programs, NACADA. Thank you. So our guest of honor, PS Aurelia Bruno, all protocols observed. Mimi nitasema tu mambo mawili. Sitaki kusema mambo mingi. So much has been said, mumeabiwa mambo mingi sana. Sitaki kusema maneno mingi. Nitasema two things. One. Yes. Ah, Dr. Tuma ko hapa. How? Did I have forgotten Dr. Tuma? Yeah, and I advise President kwa mambo ya gender. Dr. Tuma, asante sana. No, I have introduced her. Yes. All right. Thank you so much for that, Your Excellency. So I just want to say two things. One, if you see a man raising his hand against a woman, ukiona mwanaume akiinua mkono ndio agoge mwanamke, that man never raised his hand in the classroom during mathematics. Wakati wa CRE or any other subject, he never raised his hand. Number two, that man has an issue with maneno ya photocopying. So
when you raise your heart, jua hizo ni shida tuko nazo. That is item number one. Item number two, I'm going to be very quick. Tunajua poverty contributes to gender-based violence in a certain way because some women feel like hawawezi on their own, and indeed some may not, but I want to assure you that you can. However, as State Department for Gender and Affirmative Action, we have begun leading kwa Women Enterprise Fund. So tutaanza December. So the groups that are here are akina mama mpo? Muko wapi? Yes, tunaanza reading tena na tutatumia ile jia ya hapo awali, it is called the old reading model ya manual, such that kama mlikuwa mumefika, let's say, and you are starting with the old groups, kama mlikuwa mumefika 500,000 or 700,000, we shall start from there. So be ready for that. Please start applying for the loans. Tuko pamoja. And please allow me now to invite our chief guest, who is representing the Prime Cabinet Secretary, Dr. Musalia Mudavadi. Her name is P.S. Aurelia Rono. Wapi wibo ya kumkaribisha? Sisi sote to dance. Together and welcome our chief guest. Okay, thank you very much. Could you please have our seats? Thank you, Piers and Wangombe. High Excellency, the Deputy Governor, Makueni County, these powerful members of parliament led by Honorable Rose Museu, Esther Pasaris, Mheshimiwa Joyce Kamene, Mheshimiwa Senator, he has left, Dan Manzo, Commissioner
County Commissioner, gender advisors, representative of Diplomatic Corps, amazing women of Makueni, and he for she, the man from Makueni, good afternoon. God is good. And all the time, and that is his nature. Wow. I've also learned. Muya in Moseo, Namavinda on the Asante Sana Nengo Kolye. And umesikia majina, mimi naitwa CPA Dr. Aurelia Rono. PS, the Department for Parliamentary Affairs in the Office of the Prime Cabinet Secretary. I'm here on behalf of the Prime Cabinet Secretary, His Excellency Dr. Musalia Mudavadi, who would have really wanted to be here, but is outside the country on official duty. I want to believe that next time you invite him, he will be around and he will come to have a talk and a discussion with you. People of Makueni, it's so amazing to be here. I started working with Makueni. Before I represent the chief guest, allow me to say some very few remarks. I worked with Makueni County way back in 2024, 2025. The reason why I'm saying you are amazing people of Makueni is the fact that during that time, I come from Bomet County, we selected some women and men and youth to come to Makueni County for benchmarking. That tells you we analyzed the counties, and there was a reason why we chose to send our people to come to Makueni County. You know the shamba that we have in Bomet County, tuko na shamba mzuri sana. Na sisi tunajua huku shamba yenu sio kama ile yetu. But we had a reason to send our people to come here and do benchmarking because you are very hardworking people. So I'm so happy to be here. And as Mheshimiwa Rose Museo had said, she came to our country, actually my village, called Chemaner Village, to preach in Chemaner New Light Adventist Church. And she's remembered to date. That's why I'm saying, Makueni, you are great. She's remembered to date for what she encouraged our people back there. You are all welcome to Bomet. Bomet is also a great county, it's a good county. And I want to believe next time you'll also come to benchmark with us. Today we are here with a very critical and very, very important agenda of launching the 16 days of activism against gender-based violence. This is a serious vice. So many people have talked here, and I really don't want to repeat because I'm sure you are very tired. We are human, and sitting for long is not very healthy. So I'll choose not to speak much and just say one thing, that legislative framework, I've told you our State Department coordinates the government legislative agenda. The policies, the legislation, what we call them bills after they have been drafted, the statutory instruments, and the treaties that the government is ratifying to support the programs that we are doing, we coordinate. I want to tell you here in Makueni that we have a policy framework, legislative framework, regulatory framework to fight GBV. What we are doing now is strengthening and enhancing what we have to ensure that it meets or it actually meets the purpose why they are there. Someone talked about technologically facilitated gender-based violence. That's another one that has come on board, where women are really, really bullied in social media. So we want to see, as a government, we have to ensure that this violence, this GBV violence, whether it's sexual gender-based violence,
whether it's a technologically facilitated gender-based violence, all forms of this violence are brought to book. The perpetrators must be brought to book. I've heard people talk here, and I'm thinking, supposing the enforcement was done to the letter, supposing everyone was doing their work, I don't think we could be having this. Could we be having this? Kama kila mtu kweli angekuwa anafanya kazi yake. Eh? I heard someone say here, which I have seen also in my county. Hii kitu ya kusema ati wacha tuende tumalizie wapi? Nyumbani. Hiyo kitu ndio imetuharibia sana. I think now, we really want to fight the cultural and social norms that are supporting or that are promoting this gender-based violence. Ni kweli ama ni uongo? Because I saw an incident, I've seen so many, but there is this incident where an uncle raped a child of the sister. So you ni an uncle raping a niece, yes. But now the enforcers came, and here is the mother of these two. The person who've raped and the mother of the child. So this mother is complaining to the mother of the child. Anatetesha msichana wake ati kwa nini umeripot? Can you imagine? And she's the mother. That's why we are saying, sometimes even as women, we also need to speak to ourselves. How on earth can you complain to your daughter for reporting your son who've raped a very small child? We really, as much as we talk about men doing this evil thing, we must also speak to ourselves. And we must speak to these women who are condoning cultural norms. We are out of there. Sindio? Sisi tumetoka huko mbali, Mungu ametusaidia, tumekuja mpaka tumepata kipande. I'm told sometimes back we were not allowed to have IDs. These women, the Maendeleo women, have really assisted us. And we really want to appreciate them. Let's really appreciate them, because there are women who spoke about us sometimes back. And that is why we are here. That is why we have ladies who are members of parliament. That is why we have PSs who are PS, who are ladies. That's why we have CSs who are ladies. There is someone who refused to keep quiet, who came out and fight for women, who fought for women sometimes back. The question is, us here, are we fighting for women who are coming in the future? Or we are enjoying what others have done for us and keeping quiet, not advocating for the future women? That is a challenge that we need to take as women, and the she and the he for she, so that we fight for our children, we fight for our children's children, and we are going to have a good future. Ni kweli ama ni uongo? So lazima tushikane mikono kama wa mama na pia wa baba. All of us, we are from one God. Tushikane mikono and we fight this, and we are going to achieve. Ni kweli ama ni uongo? I want to congratulate Makueni County for what you've done so far. I heard you mention about a number of policies that you've done. That is why we could send people all the way from Bomet to Makueni County. Munangalia mbele. I'm sure there are some counties that have not even approved a policy to fight gender-based violence. So that is why I'm congratulating Makueni County. And we will work together, PS has said. We'll partner the county governments and national government. We must partner. We are two levels of government. But the constitution says, even if we are two levels, we have to consult each other and work together, because we are serving the same person. Sindio? So I know the ministry is partnering with the county and several other partners so that we address this issue and so many other issues that are affecting us.
Allow me, there was a question that was raised. I don't know whether I respond to it first or I go to the speech of, allow me to go to the speech of the Prime Cabinet Secretary, and then probably I'll respond to that later. But thank you so much for the welcome that you've accorded us. This is the speech of the Prime Cabinet Secretary, of which I've said he really wanted to be here. Have you received his greetings? Thank you so much. So, Your Excellency, the Deputy Governor, Makueni County, Principal Secretaries, led by PS State Department for Gender, Senator Makueni County, Members of Parliament, led by Rose Museo, Excellencies, Head of Diplomatic Missions, Development Partners, Representatives of Civil Society, Stakeholders and Residents of Makueni County, Survivors of Gender-Based Violence, Duty Bearers, Distinguished Guests, Ladies and Gentlemen, good afternoon. I'm delighted to join you here today to mark the start of the 16 days of activism against gender-based violence, a global campaign that unites us across borders and cultures. Our presence here affirms our commitment to a world free from violence and oppression. We join the rest of the world on this International Day for the Elimination of Violence Against Women under the theme Unite to End Violence Against Women and Girls. This campaign will run from today to Human Rights Day on December 10th, 2024, cements our solidarity from urban centers to rural communities in amplifying the message that GBV is not a private issue, but a public crisis requiring urgent action. Indeed, this campaign is particularly timely given the rising cases of femicide reported in recent months. Just a few days ago, His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, expressed his deepest concerns about this vice and allocated 100 million Kenya shillings towards a Safe Home, Safe Space campaign that is aimed at ending femicide, which is described as the most severe manifestation of GBV. The theme for this year resonates deeply with the core values of our nation. It reminds us that the solution lies in our collective responsibility and commitment to gender equality and empowerment of women and girls, in line with the Beijing Platform of Action adopted 30 years ago. GBV is a scourge that not only arms individual, but undermines our collective progress. We are here to speak out for justice, equality, and the inalienable right of every woman, man, girl, and boy to live free from fear and harassment. GBV occurs in developing and developed countries alike and affects men and women, boys and girls. However, globally, findings show that GBV disproportionately affects women and girls of all ages, races, color, and creed. Hamjambo. Hamjambo tena. Mko na furaha? Kwa majina, alivyosema, naitwa Jacqueline Migide. Nafanya kazi na shirika la Oxfam. Allow me to ride on the protocols that have already been established, distinguished guests, friends and colleagues. Nilikuwa nimeandika hotuba refu sana. Nilitaka kuongea kuhusu the legislations that we have in place, kwa sababu Kenya tumesonga mbele sana kuhusu maneno ya GBV. Sindio? NGOs,
wamefanya kazi nyingi sana kuhamasisha umati. Hata watoto sahi wajua. Mimi si agenda na GBV. Tulikuwa na Madam Pasaris. Tulikuwa tumeenda, I don't think you remember me, lakini tulikuwa tumeenda maneno ya My Dress My Choice. Wangapi wanakumbuka My Dress My Choice? Tulikasirika sana na tulikuwa kwa streets. Hiyo ndio mara ya kwanza. Kwa hivyo tumesonga mbele sana. Lakini ni nini tena tunatakana tufanye? Kwa sababu kila siku tunasikia wanawake wamefanya nini? Wameuliwa. GBV inaendelea. Kwa hivyo ni kazi yetu sisi wote. Kuna mtu hapa amesema sio kazi ya serikali peke yake. Sio kazi ya hizi mashirika yasiyo ya kiserikali. Ni kazi ya kila mmoja wetu, hata hawa watoto wamewaelezea. Sisi kama viongozi, sisi kama wamama, sisi kama wanaume tuko na kazi ya kuhakikisha tumemalizana na mambo ya GBV. So nitasoma kidogo tu. The human toll of GBV. The increasing cases of femicide and other forms of gender-based violence are a sobering reminder of the work that remains. Just last month, na najua hata nyinyi mnajua, 98 lives were lost. How many human beings? These are people. These are sisters. These are daughters. These are mothers. These are wives. 98 people. Those are so many women to die in 3 months. Justice remains elusive for many survivors and their families, even when perpetrators are known. This systemic failure not only denies survivors their dignity, but also perpetuates a culture of impunity. Justice must not be a privilege for the few. It must be a right for all. A shared commitment to change. At Oxfam, we are steadfast in our commitment to ending all forms of violence. Our approach is rooted in advocacy, building capacity, and partnering with communities to challenge harmful norms and support survivors. But addressing GBV requires a whole of society approach. Na hiyo ndio nilianza nayo. One that includes government agencies, civil society, private sector, partners, faith-based organizations, and individuals from every corner of our communities. Sisi wote tukiungana pamoja na tuamue GBV inaisha, itaisha. Together we must strengthen systems to ensure accountability, deliver meaningful support to survivors, and prevent violence at its root. This means addressing the intersecting factors such as poverty, discrimination, and harmful cultural practices that make certain groups more vulnerable to GBV. Finally, a vision for an inclusive future. Today, I urge all of us to recognize the power of collective action. Let us amplify the voices of survivors and marginalized communities, enforce laws that protect everyone, and invest in prevention efforts that tackle the root causes of violence. This event is not just a milestone. It must be a turning point. We have an opportunity to create a future where women, men, and marginalized people are safe, empowered, and equal, where no one is left behind. Let us move forward with urgency, empathy, and purpose. Let us commit not just for these 16 days. Kama mtu amesema hapa, sio 16 days makweni, amesema ni 365. So let us commit not just for these 16 days, but every day to our world free from violence, exclusion, and inequality. Together, we can all make a difference. Asanteni sana.